Eh, mimi mfanyikazi wa hapa kwanza niko na butchery hapa nyuma bana. Nimepata imebomolewa, nashindwa alienda kula wapi leo. Ai serikali tusaidie bana. Hatukua na notice. Hakukua na notice yoyote. Ardhi hiyo ambayo bomozi ulifanyika inadaiwa kumilikiwa na kampuni ya Kiambu Dandora Farmers, jambo ambalo wakazi wa eneo hilo wamelipinga vikali. Pasio tafadhali, tutalinda mali zetu, za mama zetu, za brother zetu, za jirani zetu bila mapendeleo. Na mimi nasema hivi, kuna factory imebomolewa pale, ilikuwa imepea wananchi wa hapa Mwale mkazi, na ikaenda hivyo. Kulingana na mbunge wa eneo hilo George Theuri, ardhi hiyo inazozaniwa ina wamiliki halali ambao wana vyeti vya umiliki kutoka kwa serikali. But it's very sad because ile kitu mnaona hapa ni impunity. Because as you're speaking, hiyo time asubuhi kulikuwa na tractors zilikuwa hapa na zilikuwa na pia contingent ya polisi. Walikuwa wamesimamiwa na polisi wakifanya hii demolition. And it's very unfortunate because like now you see we are trying to get what is happening because we wanted to know whatever is happening, ni kotode inakuwa implemented ama ni nini inakuwa implemented hapa. Ubomozi huo uliendeshwa usiku wa manane, hali iliyopelekea wamiliki wa biashara hizo kupoteza rasilimali zao baada ya kuibwa na majambazi. Labda badi ya jui. Lakini wale makartels wameshikana na hao watu wamekuja huku kunyang'anya watu shamba. Eh? Wanatumia jina NMS vibaya. Badi. Ardhi hiyo ya zaidi ya ekari 818 imejengwa kote na imekuwa na mzozo tangu, ambayo imehusisha maeneo Umoja 3, Umoja, Nasra na Sosiani. Kuliko watu wapatage hasara kila wakati. Eh? Watu wamefanya maendeleo, hii ni pesa imefanyika. Hii pesa ina tofauti na ile inajenga barabara. Hii barabara wanatutengenezea huku, wakumbuke tu hata hii ni maendeleo watu wanafanya kukuza inchi. Kampuni ya Kiambu Dandora Farmers ilikuja kudai umiliki baada ya watu hao kuishi hapo kwa muda mrefu. Wengi wakazi wa eneo hilo wanakirikuwa walinunua ardhi hiyo kutoka kwa benki ya National pamoja na mashirika mengine ya kibinafsi ambayo yana vyeti halali vya umiliki. Sasa mimi niko pale karibu barabara by saa 8:30 ndivyo nilisikia tingatinga. Lakini upande huu wanasema ni ya Kiambu Dandora, sijui ni ya nani. Already sisi tumelipa bank. National Bank tumewalipa. Kufikia sasa wakazi hao wanasema wako katika njia panda, kwani hawajui ni nani mmiliki halali wa ardhi hiyo. Ardhi hiyo imezozaniwa kwa zaidi ya miaka 30 na wahusika wanaiomba serikali kuingilia kati ili kutatua mzozo huo. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.